Sintaba mjita nga. Oa, vipi mbona kama hivyo eh? Asafi tu mjomba. Mbona mpo mazingira huko inakuaje? Tumepanga chumba huko. Hei, mmepanga mazingira huko? Oa, nyie mnaweza mkaishi mazingira huko huko, mbona uswahilini sana nyinyi? Nimepanga chumba huko lakini cha kushangaza nimeenda nimekuta mpangaji mwingine. Ah. Basi vituko. Kwa baba mwenye nyumba akachukulia nyinyi wanyonge au sio? Ushatoa hela 300,000 cha kushangaza mtoa mpangaji wengine tena. Oa 300,000. Kwa 300,000 dakika mwisho kaeka mfukoni afu dakika mwisho hataki kuwapa 300,000 wewe au sio? Afu na chumba kapangisha. Nikapangisha. Aga, nyinyi anachukulia nani? Anachukulia nyinyi wanyonge sana au sio? Oa anachukulia watu hapo lini nini? Oa sikiliza kichangu. Oa hiyo hela ilali kwake au sio tuende tukachukue hela hiyo. Kwa mjomba hata kwa sana tatizo sababu. Oa wewe. Tuwapotezee tu yani. Oa wewe nisikilize mimi. Oa asiletea wale akishangaze vipi wewe kibaria. Twendeni huko huko. Twendeni huko huko. Oa vipi nyanya anachukulia nyema maboya na anachukulia nyema wanyonge au sio? Oa sasa 300,000 anaitoa. Hivyo vyote. Ndo hapa hivi kama unavyoona. Oa ndo hapa au sio? Ndio. Si. Kwa hiyo huyu nani amempa hela? Mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba? Baba mwenye nyumba tumepa nini? Ndio tuliompa. Baba mwenye nyumba au sio? Ndio. Odi. Oa, odi humu ndani. Mwenye. Vipi? Vipi babangu? Oa, ng'ombe lipe langu. Kudai unajifanya mjanja umejileta mwenyewe nataka langu. Ah eh. Mbona piga kelele kicha yetu? Nani unamdai ona ndai nini? Wewe unajitoa fahamu na kudai unajitoa fahamu. Kwa hiyo umeshasahau. Wewe unanijua mimi? Wewe vipi huyu? Ah eh. Wakausha basi. Acha kuletea dharau uje kichango, acha kunicharazia. Wewe unanijua mimi? Hapana nikataa. Mimi wewe sikujui. Samahani samahani. Oa tulia wewe mwanangu. Wewe unajua. Ha? Hawa unajua vizuri tu. Hawa mabinti wawili hawa. Hawa. Sikiliza. Mwana mabinti. Hawa mabinti wamekuja hapa dakika ya mwisho umepanga chumba. Au sio bwana umelipa dusko la miezi 6. 300,000. Au sio bwana dakika ya mwisho. Wewe nani bwana polisi mwanajeshi? Wewe mwanangu, mbona mwanangu unacharaza? Mbona kama hivi? Aishai kuhusu huyo kichango. Hii kesi kubwa mwanangu. Kesi mahakama Kisutu kichango. Au sio bwana? Wewe. Kau. Oa wewe mwanetu. Oa wewe usiongee tu fofolilo. Mwanetu. Bana samani. Kwani huyu anakudai nini? Oa mimi usimjui anijui au sio bana. Ndio kwanza namuona hapa. Sikilize zako kufananisha watu wewe. Hata kufananisha watu. Sawa. Oa nisikilize saki changu au sio bana. Dakika mwisho anakuja kuhamia au sio bana. Dakika mwisho amekuja kumkuta mtu. Kapanga yani umepangisha chumba unaonaje kwani haki changu na achukuliaje? Unasikia? Labda nikwambie ukweli baba. Bila makonakona yoyote. Kiukweli hawa walitoa hela yao sawa sikatai. Usitetemeke bwana na wewe, unamtetemekea na. Unaona eh? Sasa kwa bahati mbaya walichelewa, hicho chumba kikawa empty. Kwao nikasema sio mbaya kukihifadhi. Akatokea mtu akakistiri chumba. Sikiliza mwanangu, sijidanganye nikwambia amepikanyaga wenyewe tena. Amechukua chumba maondoka ji hata simu asipige. Mama ndo umefika eh? Ndio nimefika baya mwenye nyumba. Karibu. Karibu ndugu. Bonge la sanduku, bonge la sanduku. Sasa mama funguo iko pale. Karibu shoga. Ingia tu. Karibu. Oa, jembo mnanitema kuja picha wangu. Karibu shoga. Funguo iko hapo mama. Afu umewahi? Umejitahidi sana kuwahi. Sasa unaoingia ndo mpangaji nilokuambia. Lakini alijaribika kuchoka. Samani, samani, naku. Samani, niko chini na mkuchu. Nasikia baba, tunazungumza kikamanda. Yaani ukisikia msela, mimi mwenyewe msela kitambo yani. Yaani katika ile masela wagumu. Oya mimi msela kitambo.
Yani ile msila kindakindaki kabisa. Mimi kwenye kuchumba kwa nyama mengi maneno. Au sio bwana, mimi kawaida. Wewe silingi nyingi sana. Wewe ile kelkenda ile ile ya shingo ile ya yo, ile ya koya. Sema nini? Nampana kio. Hapo mshakuelewa kidampana kio au sio bwana? Acheza, mimi ile jambo nalimaliza. Eh, kikauzu yani ile kikamanda ile. Eh. Mbona nipiga kelele mwanangu, wewe bali ya wapi? Eh? Mbona zingua kwa? Wewe unampigaje hivyo? Wewe. Shaikuhusu, shakwambia kaa kimya kichanga au sio? Nitakupiga kijiwe kichangu ni kuwe hapo hapo mwanangu. Shanelewa? Tula. Tula. Tuanze nini wasikilize sasa mwanangu. Wewe sio bali ya wewe utafebo, wewe boya shangazi. Wewe vipi wewe boya? Mambo kabisa dada. Unachukulia poa, mtisha mimi kwa nani unaonaje? Unaje kukutana nani? Si kuti chochote baba. Najiona mimi mwanamke. Tansikilize sasa. Hapo yenyewe hamna yeye kupinda kona nini, tunanyoka hivi na tunanyosha maelezo sio? Nige dusko la madogo mimi nijichenge. Dusko toni. Oa. Mwanangu sintoa, sinitoa akili ujue kichangu. Mimi nimekuja kufuata hela ujue mwanangu. Utaniulia bwana wa mtu bwana. Oa. Kwa mimi nakupiga kijiwe ujue kichangu. Usilete dharau ujue. Wewe ni juu sikujui ujue. Kwa mduanzi nini? Kwa mwanangu fanya hivyo gani nilivyokupanga. Basi nasikia babangu, mimi nikwambia ukweli tu. Lakini naomba unapoongea usinipige. Yaani mwili wote unanyola udeka. Mama. Ni mlaini, yani mlaini kabisa sina usela wote. Ni hivi, mimi nikwambia ukweli babangu, sawa? Mimi hela, sawa? Mimi hela bwana ni nimeitumia. Sina senta nyekundu lakini sio kesi. Sio kesi. Naomba tulisolve tu hili. Eh, sio kesi. Nalisolve vipi? Eh? Nalisolve vipi? Mimi hapa nitatoa hata 150 au 150 hata yenyewe sina. Nitapangisha basi hata huko. Usikilize. Eh. Uweze kuniambia kama hivyo. Sawa. Kwa hela si hauna? Eh. Wewe usishakuona dakika mwisho naanza kuniletea habari zote. Sizielewelewe au sio? Nisikilize sasa mwanangu, mimi nikupanga au sio? Ila kila mbao kwa juu Mungu alimjalia, alikuwa na nyumba na pesa inamuingizia. Nimepa kwenda kuishi si? Sina. Au sio bwana? Yaani geto ni mesina. Nataka mimi nije kuishi bao kama vipi? Alipoingia mpangaji mimi nilete mtu nije kupangisha, mimi nikapange mbele. Kwa sababu hapo nishakuelewa. Sawa, so, wewe nimekuelewa sasa mzee baba. Ni hivi. Mimi hilo katika swala la kusema wewe kukaa hapa ondoa shaka. Yule tumwache. Kuna chumba hichi hapa. Hichi hapa chi baba utastay. Iko chumba au banda? Ah, sio banda, huko nimerekebisha, nimepiga mlumaru jitamu, nimeweka ile mitani kubwa bunguru, yani ukiangusha chochote chini unaona. Kausha hata usisifie hilo banda, mimi nalijua ongea point. Mume wangu usipangishe mwezi huo. Kwa hilo wewe. Wewe mwangani liwe. Wewe shule tangoka meno ya tenge tu. Mimi sina kudai. Kausha. Unasikia baba? Duanze nini? Unasikia baba? Umeona yule? Hapo sawa. Afuraha jameza dawa yule. Eh, aliyahewa ikibadilika tu. Network search. Namfunga gadi kamba kuchana. Eh, sasa mimi nakuomba babangu stay tu hapa, haina shida. Au sio? Eh, tena hapo utakaa milele. Maisha yako yote utakaa hapa. Kaki mekengi baridi. Hapo nje tumemali? Hapo tumemaliza. Hamna kesi. Hamna kesi babangu. Baridi. Eh. So swala. Ah. Antangulia unatangulia. Utawala baba. Ah, sidizi. Wewe mbona tumenyewe tukuja kuna upokalopoke wote kuja kuchinjwa zalanya? Sumbutu. Mtu ndani. Wewe, utanidada. Ah! Kuna mdada anaitwa Pili Maboga, yale funga no na kijana kilamba ukwadi. Huyo mdada kila siku aishi vio. Wa msisi. Eka moja mshikaji wangu tuongee. Mambo. Oh. Kama ka. Ona kama mda. Tumbo ndani. Ah, okay. Mbona nani? Alimu. Ah, okay. Mimi ndo kibendi. Sasa sikia mshikaji wangu. Unajua sio asizo tunanyoka hivi, haina gari kupinda pinda, tunanyoshaga maele. Maelezo.
Unajua sisi sio wale ambao tunaanza sio kila ndege anatua kwenye mti upendao. Sio nini? Ndio kwa nacheresha au sio bwana? Sema nini kichangu mimi nimetoka kukuelewa kinoma. Nimetoka kukupenda ile ile ile. Unajua kama shanga na kiuno. Sana nipenda jinsi unanijua hivi. Ndio kwanza umeniona leo. Unaniona unanipenda. Unajua nini na tabia gani? Unajua ninapokaa. Amna sio leo. Mimi shego kuona hapo unaingia unatoka unaingia unatoka. Shakuona sana sema mwenyewe nilikuwa nakutafutia tu. Nilikuwa nakutafutia mida nini kwa utafutiane leo tu nikuchane. Sema leo ndo nimepata time nini dakika mwisho nimekuona nilikuwa nangoja. Nikuchane sio unajua. Aina hiyo kichangu. Ameni yangu nakuelekeza kichangu. Mimi nimetoka kukuelewa kinoma noma. Nimekufall in love. Sikiliza. Mimi naona kama leo na mambo mengi leka mwisho hapo leo wanaingia kufanya kitu kimoja. Leka mimi namba yako hapo leka mwisho mimi nitazungumza baridi. Ukijana anakuambia nini? Alikuwa anakuambia nini tena? Kuongea wewe. Kuna pale kuna ongea naye vizuri. Anamtaka. Anamtaka. Umelegeza na macho kabisa. Mdogo wangu. Yaani mimi hapa nilikuwa natoka naenda stendi huko kuna mtu anampelekea mzigo wake. Nikasema nitakukuta turudi wote. Nikuwai. Umo mwanangu umewaiwa. Unamjua yule kijana? Nakuuliza unamjua vizuri kweli? Mimi mwenyewe mtu hapa namuonaona tu. Simuelewi maisha yake, simuelewi yukoje. Yaani haeleweki. Anavyoonekana tu pale yule, yani atakuwa anavuta bangi. Yaani anaonekana kama anavuta bangi alivokaa. Kabisa yani. Wewe labda mwanaume amesuka. Nywele kabisa kasuka na kazifunga hapa, kaziweka na kwambie ya mchicha. Mwanaume unaijelewa ndugu yangu unaweza unashindwa kuforce force huko ukapata tu 30,000 yako katafuta chumba mwenyewe. Maana ukiwa na chumba mwandani watu hawajui maisha yako yakoje. Unakuja kuishi bandani nao unasema mwanaume. Hivi utawapa namba wanaume wangapi barabarani mdogo wangu eh? Hata kama unataka ndoa. Ndoa itafuti hivyo. Mdogo wangu wewe mzuri. You are beautiful. Tulia. Utapata mwanaume anayekufaa. Umuonishe miji yako yule. Taipei, unamwonaje? Mwanaume katulia. Mwanaume anaonekana popote napita naye. Ndevu zake zile za Kisomali, yeye mwenyewe Msomali pure. Yaani sina aibu, unaenda naye popote na ingia naye popote. Dada bwana. Mapenzi sio muonekano. Mapenzi ni moyo tu. Mbona yule kaka anaonekana na anania nzuri na mimi? Acha kama mapenzi sio muonekano, sio kwa muonekano ule ndugu yangu. Mwanaume mweusi kama kumagiwa oili. Bote kwa tuletea matatizo sisi. Sisi tunataka zile damu. Watu tuna rangi zetu. Tukitoa kitu tumetoa. Haya, tuletea giza kwenye familia ni. Sikiza dada nikwambie. Mimi wanaume wa design ile unioni mimi ndo nawapenda. Nawapenda. Kwanza wanaume wao wanakuwa na mapenzi ya dhati siku zote. Ndugu wangu. Mapenzi upofu. Unapenda na mwanaume wana mapenzi ya dhati. Sawa sijakataa. Wanaume wauni wapo. Yaani ukimuona kwanza very smart. Akikaa sehemu katulia. Kimkuta anafanya vitu vyake huwezi kujua. Yaani mzuri katulia. Sio muonekano ule. Yaani ule ukimuona tu kwa macho unajua huyu muuni huyu balaa. Wewe uogopi. Ila sawa maamuzi unayo mwenyewe bwana. Hakuna mtu anayechaguliwa. Shauri yako. Sawa ikikukuta simu wanani tabuguza buguza ndo DJ mayo uji huyo huyo mayo uji huyo huyo mayo uji huyo huyo mayo uji huyo huyo una mdada anaitwa
pili maboga yalifunga no na kijana kilamba ukwaju huyo mdada kila siku aishi vioja hata kama afungi ani lazima tuale daku ila kilamba ukwaju Mungu alimjalia alikuwa na nyumba na pesa inamuingizia basi vituko kila siku.